mambo ya wheelbarrow ilianzishwa hapa Bungoma. Na hiyo mambo ya wheelbarrow ililetwa na governor ya zamani ya Bungoma anaitwa Lusaka, ambaye alileta wheelbarrow ambaye haijulikani, ambaye ziliuzwa kwa shilingi 1100 wheelbarrow moja na 1120. Na yule mtu alisupply hizo wheelbarrow ilikuwa Kashagwa. Kashagwa ndio alisupply hiyo wheelbarrow kwa county ya Bungoma. Ndio sasa hiyo wizi ndio ilizaa mambo ya wheelbarrow. Mwenye amenunua ilikuwa Ken Lusaka na mwenye alimsupply alikuwa Kashagwa. Mmejua? Si mnajua? Sasa yule mtu alisafisha hiyo wheelbarrow yuko hapa, anaitwa Governor Wangamati yuko hapa.